shuleni kwetu pale kuna sanduku la maoni ambalo linatumika kuweka kero za wanafunzi hapa shuleni. Kuna msichana wa Kimasai ambaye amelazimishwa na babake aolewe. Mimi kama dada wa klabu hii nikamfuata yule mtoto nilivyosikia ile afu nifusoma kimemo chake, nikamuita akanielezea mwanzo mpaka mwisho. Babake akaitwa afisini akaelezwa kwamba kwa nini mtoto anataka kumwozesha, babake akawa hana kitu cha kuongea. Wakaamua ataka wampeleke polisi yule baba. Baba akasema hivi, msinipeleke. Nipo lazima mwanangu arudi shule. Basi mpaka leo yule mtoto anasoma, anategemea tarehe 16 afanye nekta ili mwakani aingie form 3. Tulifanikiwa kufungua darasa ambalo linaitwa social. Hilo lilikuwa na kazi ya kutoa elimu kuhusiana na madhara ya kufanya ngono kipindi cha mtoto na madhara ya kupata mimba wakati ukiwa unasoma. Kwa wazazi ningependa kuwashauri kwamba wawe makini na kuangalia watoto wao, ikiwemo na kuwapa huduma zote anazotakiwa kupata mtoto. Kwa mfano, yani awe anajitahidi hata kumpa hela matumizi akifika shule, kwa sababu yani mwanafunzi usipompa hela afu akija huko shule akimwona mzazi hata anakula chapati anapata akili ya kushawishika, mwisho wa siku akija akidanganya naye anaingia kwenye mkumbo huo. Mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, ila kitendo walipotengana ndio ikopo shida kwangu. Nilipomaliza shule ya msingi nimesubiria majibu, nimefaulu. Ila baba nilipokusikia nimefaulu walitaka kuniozesha. Alisema kwamba mimi mmoja kusomesha sitakuwa nao. Kama utaki kuolewa tena kwa mama yangu. Hivyo hivyo mama akaamua akasema basi changisheni ili asome. Wakichangisha pale ila ndo akaniita shuleni. Nikudi nyumbani mahitaji na kosa mingine sitabuni na kulia. Uje shuleni kwanza nichelewe kwa kazi za nyumbani mpaka ziishe na kufika shuleni. Mpaka sasa walimu wakachukua maamuzi waniite huko elimu, na shukuru mpaka sasa niko huko elimu. Nabaki huko elimu. Zamani tukua tukiona tukio hatuna mpango nao tutasema ah bwana mwachie mwenyewe mzazi wake kapenda. Lakini sasa tukiona tukio limetokea tunakuwa wepesi kwenda kutoa taarifa kwa kazi husika. Kwa Masai kwa hilo kweli wananitatiza sana. Kule nilijaribu kwenda kuelimisha. Lakini nahisi nikaenda siku ya kwanza kweli watoto walijaa wengi. Siku ya pili walijaa wengi. Lakini nilipoenda siku ya tatu nahisi wazazi wao walivyoona nafundisha kuhusu ukeketaji, naona wazazi wale waliwakataza watoto wasifike. Mafunzo yaendelee ili bali tuendelee kuelimisha watoto. Kila mmoja mwanakijiji au mwananchi hana hofu ya kutoa taarifa, kwa sababu sasa hivi kuna wanakata wenyewe yao polisi kata wanapokuwa huko vijijini kwa sasa hivi hawavai uniform. Kwa kweli tumeona mafanikio makubwa baada ya wao kuja kwenye ngazi ya kata kule kutoa elimu kwa ajili ya ulinzi wa watoto. Ni kweli kwamba hakuna ubishi kwamba changamoto ni nyingi sana kule vijijini. Nilipofika huko wazee wakaitwa pale na ndugu zangu wengine wakaniambia bwana babako amekuozesha na huyo aliyekuleta ndo mmeo, kwa sasa na unatakiwa kwenda kwa mmeo. Nikatoroka kutoka pale Gwaza mpaka hapa Kisarawe. Bali na kuwa na timu ya ulinzi na usalama wa mtoto ya wilaya, pia kuna timu ya ulinzi na usalama ya mtoto ya kata na ya vijiji, kwa maana kwamba wote wanashughulika na masuala mazima au na vitendo vyote vya ukatili ambavyo watoto wanavipata, na wao huwa wanaripoti. Kwa mfano timu ya ulinzi na usalama mtoto ya kijiji inaripoti kwenye timu ya ulinzi na usalama mtoto ya kata, na wakati huwa wanaripoti kwenye timu ya wilaya. Mfano, kuna kesi moja ya mtoto ambaye ilitokea, mtoto Debora alikuwa anapigwa sana na mama yake mzazi na kutumwa kazi ngumu na bila kupumzishwa na pia kutopewa chakula. Tulimwita kumkansa yule mama, lakini mama alionyesha kukiri baada ya kumweka mabusu, lakini shida ikawa kwa mtoto. Mtoto hakupenda kurudi kwa mama yake kwa kipindi hicho, kwa sababu alijua kutokana na kumweka mabusu mama yake kwamba hakirudi nyumbani yule mtoto atapewa adhabu zaidi ya hapo. Ilionekana kwamba mzee wa kanisa ni mtu mwafaka wa kukana yule mtoto wa kipindi hicho. Kwa kanisa mama na baba na ndugu zangu kazi. Kuna kipindi anakuwa vizuri, anakuwa na furaha, kuna kipindi fulani anapoteza ile furaha, anakuwa mpweke. Lakini kwa jumla tunajua ni palikuwa kuna tatizo lipi na ulomsumbua, ndio tulikuwa tunaendelea kwenye utafiti wa kujua huyo mtoto huyo ana matatizo gani.
lakini baadaye ndo tukagundua kwamba alikuwa na tatizo na ndokea kuletwa hapa kwetu. Mimi hapa nahudumia kesi zote ambazo zinakuja ambazo labda mama amenyanyaswa kijinsia au watoto ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa kesi zikija kwa hospitalini kama mtoto amebakwa, huwa katika kumpima kufanya investigation zote dini ndio huwa namuatendi na kuangalia ni kiasi gani amepata maumivu. Na baada kama ushahidi ukihitajika mahakamani naenda kutoa. Kwa sasa hivi kwa kweli jamii imeweza kuelewa na uelewa wa jamii umeweza kuongezeka kutokana, kwa sababu hapo mwanzo kabla mradi haujakuwepo katika wilaya hii, uelewa wa masuala ya ukatili dhidi ya watoto ulikuwa mdogo sana. Katika uwezeshaji ambao umefanyika, tunaona kwamba idara ya ustawi wa jamii sasa inaelewa majukumu yake ya kuweza kusimamia na kufanya ufuatiliaji wa kesi mpaka kuhakikisha kwamba zile kesi zinapelekwa mahakamani na zinaweza na haki ya mtoto inaweza kupatikana. Kuna changamoto ambazo bado zipo katika jamii. Kwa mfano, bado kuna jamii ambazo zinamaliza kesi katika ngazi ya familia, yani kwamba wanalindana. Mwamko sasa hivi wa jamii umekuwa ni mkubwa kutokana na mradi huu, uwezeshaji wa mradi huu. Wazazi, watoto na walezi kwa ujumla wanatakiwa walinde haki za mtoto, ambapo mtoto hajapatiwa haki zake waweze kushiriki ipasavyo. I gain experience to teach others how to be confident and accept them the way they are and to make them gain the concept that they can do whatever they want as long as it does not affect their health and other things about them. Nilinde, nipende, ili niwe kiongozi bora. Tunapofanyiwa udhalilishaji, tusikae kimya, tuyaeleze ili fanyiwe utatuzi. Asante. Tuseme club has helped me a lot as headmaster and the other teachers, because all of us we are insisting students to study hard. Mimi na wewe tuchukue hatua pindi unyanyasaji unapotokea.